Andrew Mbadha, women rep wa bunge la mwananchi. Yangu ni kuongezea juu ya yale ja. The county under the with the current allocation, a lot of MCAs wamekuwa wakiiba pesa za wananchi wako. Kuna makesi mingi hapa kotini na EACC ambayo ma MP zaidi ya 50 wako hapa EACC. Hakuna mtu anaongelea venye ma MP watakuwa recalled na watoke kwa kiti, wanaongelea mambo ya governors. Atu kuchagua governor Sonko online, hatukumchagua na simu, na kama hatukumchagua na kupitia kwa simu ama kwa mtandao, hatuoni ni kwa nini anaimpichiwa kupitia kwa mtandao. Tuko na special sitting kama bunge la Senate, tulikuwa tumeenda recess, but we have a special sitting kwa sababu MCS wa Nairobi wameimpeach governor wao. Sasa anakuja kwangu Jumatano tuone vile tutafanya. Hawa ndio wataamua, mimi ni referee. Tukimalizana na hiyo ya BBI ikikuja, mimi sisi tuko tayari pia tutangoje.